wananchi wabunge wa Jagaranda. Leo hii tuko hapa. Tutakuwa hapa siku nyingine. Nataka nimwambie kwamba kiongozi anamulikwa kwa umbali kabisa. Na kuna wale ambao watakuzuia. Mzali ya Mudavadi amezuiwa na watu wengi sana. Angekuwa alichomoka kitambo hii biashara ingekuwa tunamalizia. Lakini kwa sababu alikuwa wenyewe wanasema mamba. Kila saa mamba ziko mbele yake. Akisema aende vande hii wanazunguka yeye. Hiyo ndiyo imekuwa jeni kubwa. Lakini nataka nishukuru Mungu. Hizi mamba tumeanza kuziosha polepole. Zimeanza kupunguka. Sasa very soon mutaona Musalia ya Mudavadi anaongoza na anang'aa vilivyo. Nataka niambie wale ambao mko na wasiwasi. Lakini kizuri ni kwamba mimi ni wale tu watu waweza ni bado ambao wanalala. Hao ndio wangali wanapiga Musalia ya Mudavadi vita. Lakini wale wenye wamebaki ni wale ambao walishindwa. Sasa wameshindwa waseme nini? Wanakuja wakisema Musalia ya Mudavadi hatoshi. So waseme wao ndio hatoshi. Saa hii Mulembe Nation nataka nikwambie kama uko hapa na kuna mbunge wako ako nyumbani, umwambie namna hivi, asipoona Musalia ya Mudavadi yeye lake alipo. Yeye lake halipo. Na hivyo ndio nyumba inapangwa. Musingoje ati mtu anatoka Mlima Kenya, mtu ametoka kwa maji, mwingine ametoka kozi, anakuja kukuambia ati Kingpin wenu tumeona anakuwa msali nani opala. Utaanze kuambia opala ya mali penye yako nyumba si yake. Oparanya my friend anaishi kwa wenyewe. Na opara, kamera wazunguke, wasiwe tu watu washenzi. Hamu namna gani? Anza hata shilingi 10,000. Thank you. I think nimeelewa swali lake vizuri sana. Unajua yeye amesema vizuri ya kwamba yeye ni mtu wa chini kabisa. Na hakuna siku yenye unaweza chukua milioni moja upewe mtu wa chini. Kila mtu anapewa kitu kulingana na uwezo wake. Sasa nyinyi ni muinga leo hii Jagaranda. Leo hii Jagaranda kweli. Unataka wewe mtu wa chini kabisa wa kupewa shilingi 50, 1,050 na mimi mtu wa juu nipewe shilingi ngapi? Si lazima tukue na utofauti. Ndio maana wakaweka ya kwamba kila mtu atachukua hiyo pesa kulingana na uwezo wake. Na nyinyi nimeona uwezo wenu venye mmelia hii muda yote ni watu wa shilingi 500. Si mimi niliweka. Ni nyinyi ndio mmekuwa mkilia hapa. Na mimi uwezo wangu ilikuwa shilingi 600. Lakini leo hii mimi nachukua shilingi 1,200. Mimi wekesa. Lakini wewe unalia kila siku unataka tu utapewaje limit na umekaa na sahi pesa siku 20 hujalipa. Inamaanisha wewe hata ukipewa milioni moja utakula yote. Na mimi nishalipa. So ukishalipa limit yako inapanda. Sasa msikue na wasiwasi, wale wakulia waje walie, Mungu atashuka wasaidie. Na wale ambao hamtaki ngangane na aso afandi miaka ngapi? 10. Namwambia hii serikali tunaikula 10. Hakuna mtu asikupumbaza hata ya miaka 5. Hakuna kadi yenye watu waweza jesa iingie. Kadi zote tulifungana nazo. My friend, tuko nazo kwa mgo? Ukienda wapi? Ukienda kwa Senate ni sisi. Ukienda kwa National Assembly ni sisi? Ni sisi. So ukienda Kinyororo, pikia kelele nje kwa sababu ni kazi ya opposition, endelea kufanya hiyo kazi. Wale wenye wanalia time karibuni sana na mchukue pesa.